Info Channel. Subscribe now. Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Ganga Info Channel pale ambapo unatucheki. I hope uko poa. Naendelea kuwa mwanafamilia na kuenjoy matukio mbalimbali ambayo takuwa tunakusogezea hapa kupitia Ganga Info Channel. Langu jina naitwa Jackson Jambele. Bizman na komeka safi kabisa na moja kwa moja na kupeleka mpaka Kigoma. Na hapa tunakutana na taarifa ambayo inazungumzia kwamba wananchi wahofia kulipuka na volcano Kigoma. Mwenyekiti wa kijiji cha Pamila, wilaya ya Kigoma, Obedi Tuazaniwe, ameleza namna tope linavyozaniwa kuwa volcano lilivyozua taharuki kwa wakazi wa kijiji hicho, huku mtaalamu wa jiolojia mkoani humo akiwatoa hofu wananchi. Tuazaniwe amezungumza na waandishi wa habari mbele ya kamati ya ulinzi na usalama wilaya hiyo ili kwenda kujionea hali halisi kwenye eneo hilo. Alisema tope hilo lilianza polepole lakini ilipofikia mwishoni mwa wiki iliyopita liliongezeka na kufunika eneo kubwa la bonde la Nyankara na kuibuka uji mzito unaozaniwa kuwa ni volcano. Kaimu ofisa mtendaji wa kijiji cha Pamila, Peter Edward, amesema taarifa zinaonyesha hali hiyo ilianza baada ya mtu mmoja aliyeanzisha bwawa la kufuga samaki katika eneo hilo. Inaelezwa kuwa samaki wote walikufa na katikati ya bwawa hilo alilokuwa akilitumia kufugia samaki kisha kukaibuka kichuguu kikubwa. Amesema baada ya muda kichuguu hicho kiliongezeka na kuwa na mchanga wenye maji sawa na tope zito. Hivyo watu wengi kuanza kupata hofu kwamba huenda eneo hilo likalipuka volcano kama inavyotokea maeneo mengine, hivyo kulazimika kutoa taarifa kwa mamlaka za serikali. Akizungumzia hali hiyo, mtaalamu wa miamba na jiolojia kutoka ofisi ya madini mkoani Kigoma, David Ndosi, alikiri kuwa hiyo ni volcano ya mchanga na maji ambayo kitaalamu inaitwa Sandy Eruption Volcano. Amesema huo ni mchanganyiko wa tope na maji, huku akisema kuwa haina moto kama zilivyo volcano nyingine zinazojulikana kwa watu wengi. Ndose amesema mara nyingi volcano kama hiyo hutokea maeneo yenye bonde la ufa na matetemeko ya ardhi kutokana na miamba kutikiswa. Kutikiswa huko huwa kunasababisha mchanga na chembechembe za maji zinazotengeneza tope kupanda juu kama ilivyotokea katika eneo hilo. Amesema tope hilo halina madhara lakini wananchi wanapaswa kukaa mbali nalo kwa sababu wanaweza kuzama na kupoteza maisha, huku akieleza kuwa uchunguzi zaidi wa kimahabara utafanywa kujua sababu hasa ya kilichotokea. Kwa upande wake, ofisa mwandamizi wa Baraza la Taifa la Utunzaji Mazingira NEMKI, Edith Makungu, amesema baada ya kupata taarifa kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali, wamefika eneo la tukio na kuchukua sampuli za maji na udongo kwa ajili ya uchunguzi ili kujua kama yana madhara au hayana. Lakini tutachukua sampuli ya maji ili tujue haya maji yana kemikali za aina gani ambayo zinaweza kuleta madhara kwenye mashamba au kwa binadamu, sababu eneo hili ni eneo la kilimo, lakini pia kuna vyanzo vya maji mbalimbali ambavyo vinaenda kwa wananchi, amesema Makungu, huku akiwatoa hofu kuwa tope hilo halina madhara, lakini amewatahadharisha wananchi wanaoishi kuzunguka bonde la Nyankara kukaa mbali na eneo hilo linalodaiwa kuwa tope hilo linatembea wakati huu ambao wataalamu wanaendelea kufanya uchunguzi. Bana, hii ni taarifa kubwa kutoka kule Kigoma ambapo wananchi ama wakazi wa maeneo ya Pamila wameingiwa hofu, na hii inatokana na eneo ambalo linaonekana kama lina volcano. Sasa wananchi baada ya kugundua jambo hili hapa, hofu imetanda kwa upande wao na kuamuru sasa kuweza kufikisha taarifa hizi kwa ofisi ya serikali ili kuweza kutambua kwamba ni njia zipi ambazo zitaweza kutumika ili tu kuweza kuwanusuru wananchi hapa na yale ambayo yanaweza kuzungumzwa kwamba majanga kuweza kutokea mbeleni. Bana, mimi ni Jackson Jambele na hii hapa ni ripoti kutoka mitandaoni, na tutakuwa tunakusogezea hapa kupitia Ganga Info Channel kila siku ili uweze kufahamu ni kipi ama ni yapi ambayo yanaendelea duniani. Endelea kwa nasi na enjoy matukio mbalimbali kutoka Ganga Info Channel.